Yesu ninakupenda, maana ulinipenda. Wow, hii ni question and answer. Na leo nimepata fursa ya kukutana na Baba Askofu Fabian Swenya. Yeye ni askofu wa kanisa la FPCT, lakini pia yeye ni kiongozi wa makanisa wa umoja wa makanisa ya Kipentekoste hapa Morogoro. Lakini yeye amekuwa kiongozi kwa muda mrefu na amekuwa baba ambaye analea vijana wengi, na wengi wamefanikiwa kuwa na huduma na kuwa wachungaji sehemu mbalimbali, ikiwemo mimi pia nimepita mikononi mwake. Baba Askofu, swali langu leo, kwa mujibu wa katiba ya FPCT, kanisa kongwe hapa Tanzania, tunaweza tukasema kuwa ni kanisa kaka kwa makanisa ya Kipentekoste, na kanisa hili lilianza mwaka wa 1923 na limeenea nchini kote. Kwa mujibu wa katiba ya FPCT, kanisa kaka, mashine kubwa, wanasema kwamba tamko lao la imani, ibara namba 6, kwamba mafunzo yote yanayotolewa kanisani yanapaswa kuendana na Biblia. Lakini katiba hii inamtambua kwamba Yesu Kristo ndiye mkombozi. Ukiangalia hizi ibara za tamko la imani nakili hivyo, lakini mwongozo huu wa kanisa la mahali la FPCT, lakini mwongozo wa ibada pia unaonyesha kabisa kwamba ibada zote zitaongozwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, japokuwa watu kweli watatumia maneno, lakini zote zinatambua kuwa Yesu Kristo ndiye mkombozi na zinakiri muamini ama mshirika ni mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo. Vitabu vya ete pia, theolojia enezi, vitabu hivi viko vingi na nimevipitia vyote, tukianza na kile cha kumfuata Yesu, waleta watu kwa Yesu, injili ya kiimani nchini Afrika, na hichi pia mchungaji na kazi yake, vyote, na theolojia enezi inakubalika hata na KKT pia, na makanisa ya CCT yamevikubali hivi vitabu vya ete, yani theolojia elimu enezi. Vyote baba vinamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, lakini vyote havina ibada ya kuvunja madhabahu ama kujiungamanisha. Baba, kwa mujibu wa hili nimekuja na hizi reference mbalimbali, nimekuja kukuhoji. Je, hizi ibada za kuvunja madhabahu, kuvunja laana zina uhalali kiasi gani katika Biblia? Na masuala haya ya kutoa sadaka ya kumkomboa mzaliwa, kukomboa watoto, kukomboa siku za kuzaliwa, kukomboa fahamu, hizi kombozi zinazopata namba kila siku zinatoka wapi na zina uhalali kiasi gani katika Biblia, ama hazina uhalali kiasi gani katika Biblia? Baba Askofu, nashukuru sana kuja na kuniona. Mimi nafahamu kuwa ibada yoyote ile inayetumia vitu nje na damu ya Yesu sio ibada halali. Kama kuna maziwa, mafuta, maji, hiyo ibada si halali, kwa sababu Biblia inatuambia katika Ibrania ile sura ya 9 mstari wa 11 kuwa Kristo alipokuja akiwa kuhani mkuu wa mambo mema ambayo tayari yamesha wasili, alipitia kwenye hema iliyo kuu zaidi na bora zaidi, ambayo haikutengenezwa kwa mikono ya binadamu. Hii ni kusema ambayo si sehemu ya uumbaji huu. Hakuingia kwa njia ya damu ya mbuzi na ya ndama, lakini aliingia patakatifu mara moja tu kwa damu yake mwenyewe, akiisha kupata ukombozi wa milele. Maana yake kuwa
Utakaso wa kweli mtu anaupata kwa njia ya kumwamini Yesu na kwa kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inatosha. Hakuna zaidi ya damu nyingine zaidi hiyo. Biblia hapa inaeleza kuwa inasema katika ule mstari wa 12 anasema kuwa aliingia mara moja tu kwa damu yake mwenyewe akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa hiyo ukombozi wa mwanadamu hauna zaidi ya damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inatosha kwa mambo yote kwa maisha ya mwanadamu, na mtu akishaokoka hawezi kuwa na laana tena, na hawezi kufanyiwa ukombozi tena, hawezi kufanyiwa ukombozi mwingine, na hana laana, zote zimeisha. Kwa hiyo hii kuambiana kwamba tuna laana au bado tuna vifungo, nani mimi nimemwamini Yesu Kristo lakini bado nina vifungo, hili baba limekaa vipi? Hilo tunaita ni imani potofu. Biblia inaeleza katika Mathayo ile sura ya 7 kuwa jihadharini na manabii wa uongo. Wengi watakuja kwa jina lake, lakini hawajatumwa na Mungu. Kwa hiyo manabii wa uongo wana mpango maalum wa kupinga neno la Mungu, kumpinga Yesu, kupinga kazi aliyoifanya Yesu. Tunapomwamini Yesu mara moja, dhambi zote zinaoshwa na laana zote zinaisha. Kwa hakuna sadaka ya kuvunja laana. Hakuna sadaka ya kuvunja laana. Hakuna sadaka ya kuvunja madhabahu. Haipo hiyo. Na ili agano sasa sisi tunaokataa kwamba hakuna, mbona wanatupinga kwamba tunaonekana? Biblia inasema Yesu ameleta agano jipya na agano bora kuliko agano la kwanza. Biblia inasema agano la kwanza watu walikuwa wanatoa ng'ombe, wanatoa kondoo, wanatoa mbuzi, wanatoa njiwa, na lile agano lilikuwa dhaifu kwa sababu kila mwaka walitakiwa walete ng'ombe, kwa sababu ile damu ya ng'ombe ilikuwa inaisha nguvu. Lakini damu ya Yesu huwa haiishi. Hii inadumu kizazi chote mpaka mwisho wa dunia. Kwa hili swala la kuwaosha watu miguu kwa kutumia maziwa, kombozi hizi zinazoendelea, baba unasemaje? Neno lako kwa nini zinapata nafasi kanisani? Biblia inasema siku za mwisho tunahitaji tuwe makini. Kisoma katika Timotheo sura ile ya 3 anaeleza siku za mwisho itakuwa ni siku za hatari. Yaani kwa wakati wa sasa ni siku za hatari. Manabii wengi wa uongo wanaendelea kuongezeka, na malengo makubwa ni kuiharibu injili ya kweli, lakini pia wako watu wanashughulika na mahitaji yao binafsi. Ukisoma Paulo anasema walikuwepo wainjilisti wanahubiri kwa ajili ya matumbo. Wako watu wanaohangaika kwa ajili ya matumbo yao, sio kwa ajili ya Kristo. Sasa lakini baba, hata kwa ushahidi pia, mimi napenda sana vitu vya ushahidi. Ndio. Hata tenzi za rohoni, tenzi ya rohoni namba 32 na ile tenzi yake namba 3 ile cha kutumaini sina, anasema dhambi zangu zote wala si nusu zimewekwa msalabani. Lakini tenzi namba 50 mstari ule na ile namba 3 na yenyewe pia inasema ulipoanikwa msalabani na vitu kama hivyo. Lakini hata tenzi namba 78 ndio na yeye anasema sioshwi dhambi zangu ila damu yake hakuna kabisa. Lakini bado watu wanaendelea kukombolewa wakiwa kanisani. Nini kifanyike? Na wanafahamu kabisa Upentekoste asili yake ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitu kikubwa ambacho kinahitajika sasa ni mafundisho ya kweli. Makanisani tupate walimu, watumishi wenye uwezo wa kufundisha kweli ya Mungu na watu waelewe. Yesu alidili zaidi kufundisha watu, aliwafundisha ili waweze kumuelewa Mungu wa kweli. Ukisoma hapa Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 1 hapa mpaka wa 2 anasema lakini ya kupasa ufahamu jambo ili kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kumkufuru Mungu, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio watakatifu,
na wasio na upendo, wasiopenda kupatanishwa, wasingiziaji, wasiojizuia tamaa zao, wakatili, wasiopenda mema. Kwa hiyo ukisoma hapa unakutana na hao watu wale. Siku za mwisho kunakuwa na watu wenye mfano wa utaua, lakini wanakana nguvu za Mungu. Maana yake unapotengeneza maziwa, ina maana unakana nguvu ya damu ya Yesu. Unapotengeneza sadaka kwamba nyingine inamkomboa mtu, ina maana unakataa nguvu ya damu ya Yesu. Unapotengeneza mafuta kwamba yanaweza kumkomboa mtu, unakataa damu ya Yesu. Ukimwambia mtu alete sadaka kwa ajili ya kujikomboa, tayari unaikataa damu ya Yesu, kwa haijafanya kazi. Ukimwambia mtu ana laana, unaweza kumuondolea wewe kwa sadaka yake, ina maana unaikataa damu ya Yesu kwamba haina nguvu ya kutoa laana. Kwa hiyo haya mafundisho yanamuondoa Yesu ndani yetu, na yanatuletea vile vitu vinakaa tena ndani yetu. Kwa asala yake tutamkosa Yesu, na tutaanza kuviamini hivi kabisa. Tunaamini kwenye sadaka zetu, juhudi zetu, sio kwenye hayo maziwa kabisa, kwenye sio vitu kama hivyo. Na unaona watu wanauza udongo wanauza udongo, kijiko shilingi 10,000. Sasa kijiko ukienda kumwaga udongo, baraka zinapewa. Wanauza maji, lakini sisi tuliokoka tunaitegemea damu ya Yesu. Damu ya Yesu peke yake ndio ina uwezo wa kutupatanisha na Mungu. Okay, sawa baba, mimi nakushukuru, lakini nataka udhibitishe. Ndio. Ibada hizi hazijawahi kuwepo kwenye Biblia, kuoshana nyota, kusafisha nyota, kuibiwa nyota, na kama Upentekoste asili yake ni kitabu cha Matendo ya Mitume na nyaraka. Je, hizi ibada zimekuwepo hata katika historia yenu ya kanisa? Hazipo ibada hizi. Kwenye historia ya kanisa hazipo. Na hata ukisoma Matendo ya Mitume inaonyesha walitegemea maombi, walikaa kwenye maombi. Paulo na Sila wamefungwa, walimsifu Mungu, wakaomba, Mungu akashuka akafungua milango. Petro amefungwa, watu walitegemea maombi, wanamuomba Mungu. Yesu alitoa maelekezo. Ukisoma katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka 8, Yesu anasema ombeni mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo mitume walisimama kwenye neno. Lakini hiyo Mathayo ukienda chini pale 7 ile chini pale anasema watu wasiyesimama kwenye fundisho la neno la Mungu wanafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Tunapokuwa tunaamini imani potofu, umejenga msingi kwenye mchanga, kwenye vitu na kwenye mchanga. Lakini hata historia ya kawaida ambayo wewe umekuwepo hapa ulimwenguni, acha historia tunaosoma, wewe kanisa ulipolipokea kwa utume wako na utumishi uliofanya katika maeneo tofauti hapa nchini kwetu Tanzania, na kwa makanisa ambao umeyasimamia kwa muda mrefu, hiki kitu kilikuwepo mwanzoni miaka ya zamani? Hakikuwepo, ni chapa katikati tu. Mimi kwa kweli, hasa hawa jamaa kujitokeza, wanauza maji, wanauza mafuta, ni miaka ya karibuni hapa 90 ndio wameibuka kwa wengi zaidi. Lakini kule nyuma watu walikuwa wachache sana. Na hizi ibada za kombozi hazikuwepo. Na sisi tulikuwa tunasimama kwenye nguvu ya Roho Mtakatifu. Tulikuwa mtu anapookoka ajazwe Roho Mtakatifu. Akishajazwa Roho Mtakatifu anakuwa na nguvu ya Mungu ya kufanya kazi ya Mungu. Na watu wamefunguliwa, watu wa aina mbalimbali. Na haya kwa ujumla mafundisho ya kukomboa laana, si Mkristo ana laana. Mwenye laana kwa mujibu wa Biblia ninavyofahamu mimi ni yule ambaye hajamwamini Yesu Kristo. Ndio mwenye laana. Na baraka maana ni nguvu ya Mungu ndani yetu, ambayo ndio Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa ambaye anatakiwa kukombolewa ni mtu ambaye bado hajaokoka, hajamwamini Yesu. Na yeye hakombolewi kwa sadaka kabisa. Anakombolewa kwa Injili, kwa njia ya imani, kwa kumwamini Yesu Kristo. Kabisa. Kwa hiyo mwenye laana ni yule ambaye bado hajaokoka. Aliyeokoka akombolewa. Hana laana huyo. Ukisoma kule Magalatia anaeleza kabisa. Alishamaliza Yesu. Kwa sisi hatuna laana, msitukomboe tena jamani. Hayo mafundisho potofu tuyaache. Anatesa kweli kanisa. Kabisa. Anatesa. Msitukomboe tena jamani. Tumeshakwisha kombolewa kabisa. Na wewe ulipoangikwa msalabani